Jose Studio. Ha! I satola pie vole ma. Ya ha hello nemke. Yene desi mama krongo mnyamona kunde. Yeria neria mawese. Le lord yangwe na kone ma Yusufu mule ma ya matale. Na ena ngweno ma sebungwa na denze. Nakangwitanaga waziri mkuu maboganga gansarwa. Nole be kama na Jonas. Babiola na kobiola walingi ba mami twa matale. Bawela gasi mama krongo. Yeah.
ya shule era fumbere na seta o hitimu ashure amusingi mwakienze matare uko somero ni sekondari yo isoma era fumbere na komeo hitimu agaduma ugendere ani elimu akikesha kaya ni sekondari yo isoma era fumbere na komeo hitimu agaduma
kuriga wala wana shiraka mwene mna sege se mami ye umanema dole hai shelehe ya kuba kejua liko unemu wana yusufu umisho ya waloki hea watonga lakin wana zenza wa hemba wako kuba kwa mera jagusa wako
Oh, I don't know.